Ufafanuo kamili wake ulikuja jana. Mungu ananyoyo cha. Nikafurahi sana.
Nibyoroshe kupata kitu rohoni mwa Bwana. Imani shinga cha. Bwana sikiwe sana. Biroroshe cyane ni rahisi tena kuvuga ubutumwa imbwa wasomye muri Bibiliya uhubiri injili kwa yale uliyosoma katika Bibiliya ariko ijambo riza rivuye indani cyane mu Mana lakini neno linalotoka kilindini moyoni mwa Bwana imani shinga cyane Bwana sifiwe sana. Mubintu bigoye cyane. Mama magumu sana. Bibaho no kumvitwa igimana. Nikusikia sauti ya Bwana. Imani sifiwe cyane. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Amen. Ndayandi kwa jambo twavuga twaba twumvise igimana. Ngine tunaweza nena maneno mengine tukisikia sauti ya Bwana. Ariko kwa sababu acho dushaka. Lakini tuliomba kwa kusudi. Imani tufashe cyane. Mungu atusaidie sana. Ijambo tufatiro rero. Neno Ndi muri Yohani kabiri umurongo w'indwi. Imani shimwe cyane. Bwana sifiwe sana. Haravuga ngo inasema avuga ngo Yesu arababarira ati uzizi ntango amazi buzuza kugeza ku mbiga. Imani shimwe cyane. Biblia inasema katika Yohana sura ya pili mstari wa saba. Biblia inasema Yesu akawaambia jalizeni mabalasi maji nao wakayajaliza hata juu. Yesu arababarira ati Yesu akawaambia nimuzuze izi ntango amazi jalizeni mabalasi maji bazuzuza kugeza ku mbiga nao wakayajaliza hata juu. Biblia ya Kiswahili inavuta kwa bali utuje kushika hejo. Nakala ya Kiswahili imesema walijaza mpaka juu. Huyu mwaka, mwaka huu, ni mwaka wa kuzulizwa. Ni mwaka wa kujalizwa. Kumbe imani basi. Ni mwaka wa saba. Ni
Mwaka sifuwe sana
Ekakumbira ikindi kikugwibutse. Wacha nikukumbushe kitu kingine. Muri Zaburi ya 23 mlongo wa 5. Kwa ile Zaburi ya 23 mstari. Hapo kikombe chake kinasesekala. Nimesema kikombe changu kimejaa. Kusesekala ni sababu ya kumeneka. Kufurika kuna maanisha kumwagika. Sababu tunasababu. Yesu sababuta kumutwe Nikikombe chanje Kila sese Yara dora kwa ajili ya unabii uza kujiri chukola utafanya jambo uja kushaku mwishu tia wachafa uwa mutazira nye utafuke rafiki yako ama yule ambaye hamujuwani ijikombe cha wajiseseka ini jikombe cha wajiseseka ijikombe cha wajiseseka ijikombe cha wajiseseka ijikombe cha wajiseseka ijikombe cha wajiseseka.